Karangu. Ah, umenichekesha. Ngoja kidogo. Unajua kitu? Unakumbuka ule alikuwa anajitanga Jonte? Ule alikuwa anasema tini rafiki yako? Jonte namjua. Ule ndevu ndevu ule. Huyo. Ha. Imagine alikuwa ananiambia inga ati tuachane anipende. Imagine. Wa wa wa. Kwa hivyo akuwa anatutakianga, si ndio? Wewe mwache hata nikopee mshenie. Nipe mama. Unaona kina Shiko na Miri na ule mwingine Josie na Lynette. Wale watu kina Kambi. Imagine walikuwa ananiambia ati nimefanya vizuri kukuwaicha. Ati mwenye wivu ajinyonge sana, mwenye wivu ajinyonge, songera mbarogo tu oka. Tulia baba, niko na mosheni. Mosheni itaki uzembe, isavi ikiwa hot. Unajua Tembi, ule anafanyanga kazi mochari. Tembo namjua, ule mze mnono ule. Imagine alikuwa ananiambianga. Ati hawezi pata usingizi bila mimi. Mpaka huyo mzee wote. Wa, hata mimi niko na mosheni. Anipe mushene, mimi napenda mushene saino. Zaza, unajua, unakumbuka huyu Aisha? Hiyo ni moito. Situendo kanipele hiyo mushene kwa nyumbia. Ai, na hii chai, na mandazi? Hii wachana na hiyo. Pende tukakulia mushene. Sawa. Customer. Ni nini wewe? Oh, sina ubaya, nilikuwa nasema. Hizi hazijalipwa bado. Masindio hizi hampia. Ama ni nini nalipwa? Hakuna mtu amekula. Wewe chukua nturungienyu na mandazi urudisha huko. Unajua? Pale kwa hesabu ilishaitolewa, sasa lazima mulipe hiyo 150. Ai wewe, sisi hatujakulia. Chukua vitu zako rudia huko jikoini. Penda my love. Ai yani Karo amerudiana na Brayo. Sisi tumeisha. Niani sasa huyo anakuja kutunivisha kitu hatujakulia. Hawa waita siku hizi hawa. Si kama wale wa kitambo. Hebu wewe uni drive pole tutafika ndio. Ai kwani nakupeleka mbio mama? Unafanya nianze kutetemeka. Mimi nataka tufike haraka. We have a lot to talk bwana. Ati bwana. Ni mimi unaita boyna. Ati tukutoka tuanze ni uko na Jonex. Mimi nazi nilikwambia tu kazi yangu ni kukufanya ukue happy. Siwezi taka kukuona ukiwa sad. Ati thanks babe. Mwalio kuna rao siku moja watakusalimia kwa heshima. Kwa heshima. Bibi pigia huyo honi. Pigia honi. Nini unazubia? Huyo ni yule Sam, ule wawaza kina wakanti. Hata ungemumwagilia maji huyo. Sikuwa nimemuona, ama turudi. Hapa inawacha tufike kwa nyumba kwanza.